Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunayaposti katika chaneli yetu. Yes, twende kwanza tukatazame hii video alafu tutarudi. Yes, mpenzi mtazamaji, hiyo ndio story ya Zari na watoto wake iliyoweza kutrend katika mitandao ya social medias. Unasemaje katika hili mtu wangu wa nguvu? Usisahau kudropisha comment yako hapo chini. Lakini pia kama bado hujasubscribe, subscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunayapost. High classic baby.